Ni siku nyingine tena upenzi na wadau wa Mafia Respect Studio. Ni siku nzuri zaidi tena kwa upande wa DJ Shizzol nikiwa mzima wa afya njema na tumaini kwamba hata ulipoe uko bora, uko poa, uko guri. Sasa nikukaribisha moja kwa moja katika dubwana letu makini, mashine safi kabisa. Hili hapa dubwana unaweza kuita the track. Tumetena basi wiki iliyoisha tulishia katika episode yetu ya 10. Tumetena basi katika siku nyingine ambayo pia imejaliwa amani, utulivu na upendo. Sasa rasmi kwa moyo mkunjufu naomba niukaribishe katika sehemu ya 11, wiki nyingine tena ya sindano 10 za moto kutoka kwa DJ Shizzol, Imo the Boy, Mr. Dimpo, sauti ya mamlaka. Ni mafiarespect.com, nenda tu katika anga la Google. Ukishaingia pale Google andika mafiarespect.com, utakutana website moja safi kabisa ambayo pia itakuwakilishia kukipata kigongo hiki hapa kwa muda mzuri, muda mwarum, na kubwa kuliko yote utakuwa unapata kitu ambacho bado kina HD, yani kina ngara, kina picha angafu. Kwa ukweli ni kwamba wai mapema kama ambavyo wajanja wengine tayari wameshajikita, hawataki kungoja zaidi na zaidi. Goma hii hapa sasa timani katika sehemu ya 11, wiki nyingine na siku nyingine kabisa kabisa. Mimi nataka ni kurejeshe katika zile sindano 10 za moto za kila wiki, lakini nisha kuisha kukuahidi tutaachia vigongo vikali vya kutosha ambavyo unapaswa sasa kuvitazama kupitia mafiarespect.com, mita ya Google, utakutana na website hiyo na moja kwa moja utakuwa nafasi ya muhimu kuweza kujipatia moja kati ya vigongo adimu kama hivi hapa katika sehemu yetu ya 11 hii hapa. Okay. Yeah, okay, asante. Natumaini ya kwamba unakumbuka wapi basi ambako tulipokuwa. Atime sasa DJ Shizzol, Imo the Boy, sina mengi ya kuzungumza, nataka ni kupeleke rasmi. Hapa ndiko ambako basi basi tulipaika rahawi kilopita, wakati kamishina wa jeshi la polisi ama kamanda mkuu wa polisi alikuwa amechukua baadhi ya vijana kwenda sasa kufanya search katika moja kata mjengo ule ambako mtuhumiwa ameweza kujitokeza. Yes. Hajafanikiwa kupata chochote kile, lakini ukweli ni kwamba mtu ambaye aliweza kusika na mauaji ya mkari siao alishajitokeza live bila zengwe, na sasa kesi itakuwa mahakamani. Tunakwenda kupata moja kwa moja Liu Shei. Ilibidi akamtembelee mkari Hotok Asaka Miyako, rais wa nchi. Huyu ndio Mr. President kwa sasa, kumbuka, ndani ya taifa la China. Baada ya kuitapanya China, yeye ndo akachukua madaraka kama rais, na sasa anaongoza ndani ya taifa la watu wengine kabisa, na baadhi ya Wachina wamekubali kumsikiliza na wakihitaji tu kulinda familia zao na kupata maisha mazuri. Lakini baadhi ya watu walikuwa kiendelea kufanya harakati za chini kwa chini kisha kwamba anakwenda kumuondoa mjomba ndani ya ardhi yao. Sasa tunasonga mbele. Bwana mkubwa alikwenda kumtembelea rais na akamweleza kwamba mambo na hisi ni kama yanazidi kuwa tofauti kabisa na vile ambavyo nilivyokuwa nikitarajia mheshimiwa. Kwa sababu ninachokiona kutoka kwa ndugu yangu Kiao Hangshei, hakika ana kitu ambacho ni tofauti kitakachoweza kusababisha sisi madhara. Kwani imenishangaza ni kwa nini mtu huyu ameweza kujisalimisha katika mikono ya jeshi la polisi na kudai kuwa yeye ndo kamuua siao. Namtambua kwa muda mrefu ni mtu wa aina gani. Kwa naamini katika hili tunapaswa kulimaliza mapema kabla mambo hayajaribika. Sasa kuna hii hapa, kana ikumbuka Mr. President, katika miaka nyuma huyu mzee mkubwa bwana Liu Shei alikuwa ni daktari moja mkubwa sana, lakini pia walikuwa mahabara moja na mtu ambaye anaweza kuitwa Kiao Hangshei. Kwa wanatambuana vizuri, walikuwa ni moja kati ya watu hatari sana kutengeneza chemical mbalimbali, na binti ambaye anaweza kuitwa Yuzi. Binti huyo kwa nini ana nguvu ya ajabu, anatembea kama upepo? Kuna dawa adimu ambazo pia ziliweza kudungwa katika mwili wake ingari akiwa mtoto mdogo. Tutafahamu tu, na ndio maana na spidi ya ajabu sana. Wakaendelea kujadili jambo. Kitendo cha Kiao Hangshei kuweza kujitambulika, kuweza kujisalimisha,
Ndiyo. Iwezekana kwamba kuna jambo ambalo lipo nyuma. Lakini kwa sababu yeye ndo Mr. President, ndo rais wa taifa, anaamini kwamba kuna kinachoshindikana. Waligonga chairs pamoja na jamaa yake wa nguvu anaweza kumuita bwana Liu Shui. Huyo ni Mchina. Lakini ndo hivyo tena. Lakini moja kati ya watu ambao wamekitwa katika nafasi kubwa sana katika taifa, ila wamefanyaga matukio mabaya na wamezidi kufanya matukio mabaya zaidi. Na pia kumbuka yuko anamuongoza kijana ambaye pia ni moja kati ya wahanga wa tukio la kile kituo cha watoto yatima kuweza kuungua. Wanaweza kumuita Deng Jian. Baada ya kurudi nyumbani, Jiang. Aramuita kijana Jiang. Jiang, nisikilize vizuri. Ninaamini katika ubora wako. Fosima. Naomba ufuatilie kwa makini zaidi kwa nini Kiao ameweza kujisalimisha. Wada ya kanga. Hili jambo lina maana yake. Tendo lu shen zhen mian mu. Mingba. Alipokea oda. Yeye ni mtu kupokea tu oda. Wakati tayari huku. Oji. Mzee mkubwa. Mr. President. Wanaweza kumita hatoi ya asaka miyako. Naye alikuwa na vijana wake wa kazi, akiwepo kijana kumita Ikuko, akijaribu sasa kutoa maagizo ya nguvu. Kama jamaa amekamatwa na jeshi la polisi, inamaanisha kwamba anaweza akatoa siri zote na mambo yakaenda vibaya. Kwa cha kwanza na cha muhimu ni kuhakikisha kwamba wanajaribu kutafuta njia ya kufanya shortcuts maisha yake kabla ya jambo lolote kuweza kutokea. Haya ni maagizo ya mzee mkubwa Mr. President. Peigaoren Qiao Hansheng sharen zheng. Ni mahakamani hukumu inatoka ya kwamba Mr. Qiao Hansheng hana utetezi wote katika upande wake, lakini pia ameshindwa kujitetea. Na sasa anahukumiwa kwenda gerezani takriban miaka 35. 35 pia na kunyongwa. Hii ni hatari kweli. Yaani mtu atumiki miaka 35 afu anyongwe, yani cha muhimu ni kwamba anatakiwa dead, kifungo cha maisha kifupi. Lakini ni ajabu sana. Odinga alikuwa kitabasamu tu. Tena anacheka kwa sababu amemweka huru kijana huyu ambaye anaweza kuita Liao Shengwei. Basi Mr. mkubwa ambaye ni mkuu kituo cha polisi alikuwa na furaha kumuona kijana wake leo yupo huru. Ilitengenezwa misosi moja safi kabisa, mahamba kama chicken, mamisosoliso udameni ngoma kishimbe kami kunela. Sasa kwa ajili ya sherehe na shereke shereke za hapa na pale. Haya bwana, binti alikuwepo yuzi, alikuwa akiandaa diko namna hiyo. Akaagizwa afuate supu ili watu wasipuke mara ghafla. Bonge ya mshari mbume kuja na ujumbe. Binti ni hatari huyu. Ni ujumbe huu. Aliupokea kwa siri sana. Ulimhitaji afike sehemu, kuna mtu anamsubiri kwa muda huo. Sasa binti alijua anapotea kama upepo. Ilibidi akamate kwanza supu ili watu wakaendelea kuspuka, yeye afanye jukumu lake ambalo anastahili. Katika familia mara nyingi anaonekanaga ni kama boya tu, ni bonge la zeze, asijue chochote kile katika ulimwengu. Lakini ni shuhuri. Wajua hapo hiki. Le, laoyeze. Nika. Sifa. Basi bwana, yeye kama mkwe ama binti mkwe katika familia hii tabaya, alikuwa sasa anajaribu kuwagawia gawia mambo fulani. Mama anasema mume, hakika hawa wanataka kufunga ndoa. Watu wakaogopa. Ni nini? Mama, una haraka? Kufunga mvungu ndoa sasa hivi tu? Tule kwanza. Toto lioga lipuzi na niangusha hivi. Basi binti akasema, jamani, samani kidogo, natoka kidogo nakuje. Na sasa mbona mnondoka wakati wa msosi? Ah, wawala. Jamani, Shuhuijun, maita zuhai chila tangcha lifu. Ninajisikia vibaya, tafadhali, naomba niende chumbani kwangu. Meigwansi da. Ninarudi. Nakuja hapa. Maiba. Oo, sijari bwana, wewe nenda tu. Nishachinzi chui. Mtoto atakuwa anaona aibu baada ya kuongea jambo lako na yeye mama. Haya. Chila. Basi wazee wakajua labda kwa sababu aliongelea swala la ndoa, binti itakuwa ni aibu. Lakini bibiye ilikuwa na mchongo wake maalum, kwani kuna jumbo ushamfikia. Haya, kula mwanangu. Hii ni furaha kwa sababu mtoto amekuwa huru sasa. Binti alipiga braki zake, mavazi ambayo tayari anatumia katika shughuli zake maru. Sasa anakwenda kufuata ule ujumbe unavyotaka, yani unakomuelekeza. Namna hiyo. Aha! Wanamuita UZ.
Danger zaidi ya hatari mzee wangu. Nikisonga ananuka kiwango. Sasa kafika sehemu ya tukio na kumsubiri mtu. Kumbe alikuwa ni mkari bwana Liao Shengwin. Ndiye alikuwa anamuita. Yes, kijana hizo kumuita Zeng Jian. Anamwambia nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Ni wewe. Inamaanisha ni wewe. Ambutu. Soyo wa zaje zowei fang la zha. Ni mimi ndio, lakini kwa siku leo nitapenda sana kukufahamu wewe ni nani. La sivyo. Hakika sitokuacha salama. Koshi. Umechelewa sana. Hey, wana cheki biti anapotembea. Ha. Kama upepo. Jamaa hajakaa saje janda. Akaarestiwa. Puchu. Nisikilize vizuri. Acha kunishombokea. Anasema, "Alawa. Nataka kufahamu ni nani." Wakujie mefa. Ni kama kuna kitu kwa kuna kifahamu. Lakini sina uhakika. Ni yuko renchi. Ambia mimi sikufahamu. Tena. Usinijojue. Uitimu. Kaa mbali na mimi. Binti hajataka kummaliza. Aliondoka zake. Kumbuka na binti ashamjua huyu jamani nani ila hajataka kusema ni nani. Kumbuka bibi yuko katika upande wa menyemela. Na anafanya kazi za unyang'ao. Sasa. Yomba kiopa mara ghafla simu. Halo. Ni mdoto na kupigia simu kwa nini upokee sasa? Mbona kwaga na akili za kiboya? Yameka bila yake simu pembeni. Ta mingming. Basi binti. Alikuwa akimpigia simu anamuita binti Lini. Miss Lini. Ni mtoto wa mzee anaweza kumuita Lu Shei. Kumbuka binti huyu kazi yake inaonyesha kwamba anaongoza harakati na harakati kubwa ni kutetea haki za wanawake. Ndio kitu ambacho huwa anakifanya binti huyu, lakini hajuagi nyuma ya pazia babake ni nyemela. Sasa alikuwa anampigia ujamaa kwa sababu ni inspector, anamwambia kuna habari za kipuuzi tumezisikia zikiwa zinazidi kuendelea. Ah, ni sio bien. Ai kasha mkasha. Tunataka kama polisi mlishughulikie haraka sana iwezekana vile swala. Lakini kitu kingine ambacho napenda, naomba nikutane nawe kuna jambo nataka tuzungumze kidogo. Wewe mimi niko busy bwana. Ah? Sawa. Wajentadona. Kwa hiyo kama unataka mahojiano na mtu yote wa serikalini, mtafute commissioner. Ama mimi nakutaka kwa sababu nina mambo yangu kadhaa na maswali yangu ya muhimu. Nahitaji uweze kunijibu. Why you talking? Tijenshi ye shuwa. Ai na kazi kidogo eh? Ni leo. Ni buru chije. Nitakupigia. Na ni shang. Anasema tafadhali bwana, usinifanyie hivyo. Nipe appointment, tuone saa ngapi na wapi. Ni shang shang banfa. Kwa nini lakini unikatalia? Bala. Ni hai chao yige renqing na. Renqing wo zi. Bebu tulia basi wewe. Mbona kuna haraka? Zhuo yi. Nimesha kuambia. Na ni ba. Unapaswa kuwa mwelevu sasa. Shima? Wo ge he wo ba. Nataka kujua habari za kuhusu kuyao. Kada hiji hua jingu wa shuwa iba. Masa masa kuyao mbona jamani sasha hukumiwa yule mtu. Ani shu. Ndiyo pamoja na kuhukumiwa. Ni kwanini hajatoa utetezo wote katika upande wa mahakama. Hata mwenye hajajitetea. Anasema sio swali langu hilo bwana. Hiyo inahusu kabisa hiyo. Ni shu chinchu xing buxia. Nataka habari hii ifike kwa umma. Kama jike. Tafadhali bwana hebu jaribu kunielekeza vizuri. Aisa kumbu de sha. Kwani utaki tukutane. Shu de shi naiga. Aba. Ndiyo mama, nakuja. Ala, kwa. Mama imeniita. Hata simu. Pumbavu. Ei. Binti ana maswali huyu. Ala chingwenyu. Intaba kansha. Hadi chakula kimesha tumboni najibu tu maswali yake. Sasa binti akaona kama vile hajaeleweshwi, ikabidi aende moja kwa moja katika ofisi ambayo anafanya kazi baba yake. Yes. Ikabidi sasa aje kwa kasi. Da xiaojie, nin lai la. Binti anaheshimika sana. Misiri ni vipi? Si. Anasema namhitaji baba. Babako yuko na kazi, anahitaji kumuona. Oje. Ameisema hataki kuonana na mtu yote kwa sababu yuko busy. Ngambia we. Pisha. Oje. Ingia katika ofisi hakuna baba. Anakutana kijana za kumuita Hang He. Shoje. Akaenda kule kunani kwa Hang alikotoka Hang He. Nenda katika ofisi katika chumba muhimu kwa ajili ya communication. Mawasiliano. Mara sikia kuna mtu anapigika huku. Kula kisango cha kutosha babake ndo anafanya ukazi mzee wangu. Finya kweli. Live bila zengwe. Oho. Na baba katika kitu ambacho apendi ni binti yake aweze kuona akiwa anafanya adhabu. Binti kumbuka ni mwanaharakati na siku zote amekuwa akiwatetea watu wasionee. Sasa leo hii anamkuta babake anamnyumbulisha mtu fimbo za kwenda kiha. Alikasirika, binti akaondoka ambea wewe. Kwa nini umruhusu binti yangu aingie? Hawajamruhusu lakini binti ametumia makashikashi. Akazama ndichi. Ni huelela. Xiaojie huelela ma? Huelela. Ta yi huelela. Jiu shang hu guansha men kula qile. Ye bu zhidao fasheng le shen me shi. Ulipofika muda mzee akamerudi nyumbani.
Kopsi. Yeah. Mfanya kazi mkubwa nyumba hii sasa akana mwelezea. Just... Kwamba binti yako toka atoke huko alikokuwa. Amekuja amechange na hataki kula wala kunywa maji. Zaidi hataki kuongea na mtu yote. Ambi okay. Acha nikamtazame. Binti yuko chumbani kwake na tayari usingizi ushachukua hatua. Alikuwa amestressika vya kutosha. Akajikuta usingizi tu ushakwisha kumpitia. Kumbuka ni sehemu ya 11 katika mwendo mzito wa mashine bora unaweza kuita The Track. Na tunazidi kusonga mbele. Basi mzee mkubwa wanaweza kumuita Liu Shuei. Alikuwa na kuweka shuka sawa tamba blanket kwa katika mwili wa binti yake. Binti alikuwa na makasiriko ya hatari baada ya kumwona baba yake akitoa adhabu ya bila huruma kwa moja kati ya vijana wale. Sasa sijajua ni kwa nini ana maadhibu ile kijana na binti yake ni mpigania haki za wanyonge daima. Sasa sio ndo shughuli. Na hapo ndipo tunapofika sehemu na kataa semi za wahenga kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Kumbe inawezekana nyoka anaweza akazaa kenge na kenge pia anaweza akazaa mamba. Hii inawezekana. Kwa nini mtoto baba ni katika upande wa manyemera lakini mtoto anahitaji haki za binadamu zitende zifuatwe na haki kila mmoja aweze kuishi katika misingi inotakiwa kwa bora. Mimi sina mengi sana kuzungumza katika sehemu ya 11 episode ya kwanza katika sindano 10 za wiki. Kwa hiyo nikukaribisha zaidi katika nafasi inofuata kwa sababu tunasemaga yajao yanafresha.